ndene wa studio siathi yani. Asante sana Anthony. Ni kwa samanyo ni kedie education onde. Kama mai ukamba na diaspora ma kisasaki siathi FM. Na ndio so ingimwanya ni tume ngedi sio kia kisio. Kwa musi wa national chairman witu nolona totiete siu mata ilendelu. Edo mu wa dhamtatu. National chairman ni madam wa bwana ko Kakamega wita wa Madam Edith Onzere. Okay. Onatoti. ISK. ISK. Okay. Ina nengita family ISK. Na cheva ndo oti wanewe. Poleni sana. Mafiko ni watanda tu. And tikolia or partners maito stakeholders. Moke showground. Masaini buku ya condolence. Ye baunza opsi na manager. Ye thopo kubikaone. Ya wewe. Indi tuyo bau. Nditonga mubea. Nondo wa kupata manyo na sabale itunathia ni ISK Agricultural Society of Kenya yambie baza na ndi nata bya education ni tawa Lawrence Matolo chairman wa Agricultural Society of Kenya South Eastern Branch ila ne yo yongamia maundu ma wona nyo wa wemi kitui makuene masako na netukela hatu kaiba Southern Kajiado kuyalo itoktok na mwaka wote na mvango wako wambata ba morangeno tubakene ayo na ba embu tunene ona mikutisha kana mo kana ndo last year tunene mo lakini mokite osomo kwa masungo kwa makwe asante sana na karibu sana na tuyo bau tuyambea chairman no asewi chairman wa ASK Southeastern branch no tuambie na kwamba umana background kana umo wa ASK nemobea mwethukesia wito nienda usioka basanga baya mwaka wa 2008 tusiokete unaku ebinda juko kio wethe anando ingi muno me okumbo asiendo siendo nzao wethia waenda ndweno wethia mundu bimbuye kami waenda ngaliko wethia mundu wethia paina pata munene pebe bandu andu makatongia ni wapamo takuka kuonania siendo isu nzao na sia imbingi muno ngaliko ni yawo na jube wanondu wemi niguo kindu kila kinene kizo maona nyamedha me makweto ndo wemi na indi siendo isu ingi nzao yete sio kiona kioba nondo imoti ito mekambe no awe na nepo governor la wai ukambane region we bindayo ezi ukamba waambie ba museum ilo ukai ilobje ndo ya ukamba modhi kuze mpaka kuyo bakana na Mombasa governor la wai ku bindayo no woni be pata no waambie nzama yambe ya mwaka wa 1901 ni miaka ya na 25 medelu ya na mwaka wa 1902 niko kwethiwe show yambe ilobinji batikade 1902 na peka na nondu wa binda yuno na yambe wa mundu la serikali ko wethia SK Agricultural Society of Kenya thitha tengiani mono na serikali nondu ndayo public private partnership yambe yuko ila show ya thiwe na agency obanji batikade niba bikiye binda wethia menda kiwanza kinananga na wethia mailoi Karura Forest kana Ngong Forest na manyu bako Ngong Forest nondo mutambo wiseleba wethia sino chuma na ko Mombasa Kitale sio kakume wenkali amwa kipa ndiyo twapatie Jamhuri Park na nikiwanza kinene cha kalibu maana tatu yuko mabu miaka ya 1920s shone yambe kana branches ando mana kuru makasi ai pridona jitu batondo andu meo kome na sietu branch ya Nakuru aenda Kitale Eldoret indi sienda ibingwe to na mwaka wa 1975 niko kwethiwe show ya mbele ya Masako 1975 pa stadium ilitwa Harambee Show najua Harambee Show ino ya kunia 75 mpaka 79 ya tuelwa kiwanza pa showground tuwe nikitaka kinene cha 30 acres na padula kiwanza chu kwekala kuma 1979 padula 1979 kuma 1979 kukaobika 1997 liwe show ya umia moko ni Marambe ziarani ya wani hospitali county council municipal council ile ya tuikaya Agricultural Society of Kenya ya urani na kuma 97
ndo yanite mwaka wa 2022 niguo inatwikithiwe national show Masaku yoza level imwe na Nyeri Nakuru eno whether ni national outlook na anondo show inene bete no we ikusa siando penda zindu cia kuona nyama nene bete ndo tithito twikwatano ta na bana na matinga eno sindo nene ya mbeza mbingi na ngulikana 2023 pe andu mai na matinga kwanza mate matinga ele whether mai kwami ukamba ndino show ya Masaku ndino show ya Masaku kwa kiuni choki thito ne umo wa Agricultural Society of Kenya na mno branch ya Masaku ndo ya shei aya yuko tuika membership ne andala me within town andala na access national ground na muhimu yote twebangilile kwa mwaka kutuika member zita wa single member kutuika member wa ASK kutuika member wa branch yesu na nondo notona iba iliswile wewe ukita kuona nyesindu siako na mwaka usiungwelea kuka wa ile kwamba kuiba miaka 3 nikana usiona kana kweli mundu wekalaba ndio waambie itwa NGM ameitwa zamani na NGM ya umina mwaka aya pe ndebinge membership ingi ita wa full member ambe unenga we mbanje mwe na kastika pelengi ya kele ita wa full member unenga we mbanje ile tisi ya wiki ya bai kotini na kastika pe ingi executive yangilinana ile na hivi itianeto yukethia ethana executive ila tuna mwanya ndaye na we member executive wa Masaku tuwa ile thom pau kandaneti ya mwanya ila level ingi we wa uthocha mwanya ndo kuna kwa keka nguguli thinya na network member wa ASK yuka unonanga nambo juwebe no ina we mbanje na yuwa walika wakwata mbanje yangilile welika show on the branch yuti singedia seza ubika 16 na show ya mbele za Eldoret ukita mwa yote wendete matukwana chuma chandu ato makutwethira yambu mwa wa usu akata twetha tuyamba ubreak twasioka tukaenda na nyuki meije katikati ate tunaenda ameru tuma na nyuki lakini yumeru na yome okaetina wito tukaenda na nyuki tuyoka Masaku kwa siendete mpaka show ya mwezo tesa aidwa Kitale mwe 10 so paita wa kutoka member no kwitha yu ilika kwili show na network ayidaje nene yuta yu kugonda ngweta paiba ndo ndese ne ambo ina usuchondo ina kwa twaibata Nyeri wapi no simu wena mundu tona ukonea mu yusuti background ya ASK na you Southeastern we chairman no show ya Masaku okana mwina show ingi la yungue nyuta Southeastern branch okay you twiketo branch ya nene batondu national nitwenda tukosa show ingi tukakwata ikaungama na nitwithito twena ni as county government ya Makueni ni matengie show ground ya eka 30 ama kindu na last year ni mana tuthoketi mana tuthoketi show yo no mana na show nzio kono ndo ingineza na mwaka wa 2019 nitwethiwe show ku the satellite ito na twatwa Makueni ile twarana ile show Makueni 2019 lakini after covid pedha na breakdown whether siendo ina show kapyo inde nina wekwati nitwende na unana na Makueni na Metuki nitweka na satellite show ya Makueni county ungame wana ASK no kitui kwa ikiwa na tenene mpaka leza kwino nike mangu cho ya kitui ya inguma tenene kitui kwa ikiwa na show ya kitui isu na ipanga wane department of agriculture ya county hii moment wa Makweti chu lakini bado no tukwate ania netu ilao matete sia ku train judges kama masesi ya ibanda na matuthocha ta nyetu enda nito tumathoka sema koka ndo pata ne umanyoliko kambani ona other way likananzia nyo ne allowed you wazita sabali su yenyu ya Southeastern branch we chairman waise bala mwambie na bala tuyomunde 2026 nema wali ukumeba alama nene kana landmarks kana achievements ila nene byotona kwasia
mubikiite nambe mumbe ni outreach to kubikia ndo netwithita na sindu bingi cia ubikia ndo na muno aimi nitwithita tuyuma mwemi okonania kindu kana okashona acia na bata nitwithita tuyuma tukaikwa mwemi tukatia tukayuma ona imwe ni ndanga enda na CEO tamutumia mo bandanya kiwa bama kindu itawa Jeremia Ngaya na munda wa eka 70 na ndai mambe na mboso agethanya ki peke eka 70 agethanya ki na agethanya ki aita tono ne woda ya mbeu ya inaki tani umwe thone kilo ne zilingi twacetangili takwa pesa cia uambemba tinda ne na kombi banya kine ona kwa kabula kaini kala twacia kaile na kinde leo cia ju tuma atu kai ando la special tazu mwemi woki ona show ya 2023 ona machine ya ubwa ya ubwa mobia na ndengu na tunaumia masako naenda na kuke twist kuona kwake na kumukwatania na balo kwa machine hizo wando meta wa Agricultural Technology Development Center bakatuma na ende ju ki aimi maito netumathuta cia moke ju short exhibitor eka kukata utembea ukoka uketha kibanda na neno tanu ndia cia kana mwaka ona biti champion chambui cia nama Ken kina sindi weke kundi cha ibeti cham kibwesi kitawa uthewaka ndongo gwe madamu etawa Janet Kata na litongia serikali ya Makueni ya nondo ni manenga ngale ya utwambo isusho ilobi kweta mpoisu ko ilobi kila mwaka najua lama nogie masinda championi na mama na serikali ya manameko committee ya county assembly ya Makueni itongwewe ni honorable speaker Bilo ni manogie sho moko kwata ibetisu kwoko sho ilobi matembea na kawaida si nuka na loli zemo na mbui mato miwavani ya uka umene makwita ikombe ndio kina chana ke muno aya mwemi ola champion Ken wa poetry kana wethi wangu ni musami witu masako eta wa Mary Masaini wa bamu mato na kethetie nyonyi ornamento isia wanake nganga bata tusuntungi utuilu na kesho na nengo kikombe president choya ilobi na kuna yata neto na ko kericho aimi makanewe methenzio no mone teto na aenda na andoma ma agriculture na neo baguno nento ya department ya agriculture masako mobea nondo namo mama na twe na me no tweka na mewete sindu show ona ke waziri ulona iko last year ono kina directors chief officers ona ndo mama kwa lape ba mundani wa show ground ona maiti show na wakaona ndo meka and that was a very big support to the farm na ndi ngalikwe nesu ya mwemi ola champion Ken wa Mbuku ni mwana kaitwa Kabela waba ipo bwana ba mindoni ba Lukeni usimo mwemi ola munene wa Mbuku Ken ni zeto na champion ile si Mbuku yuko maendeleo asu methi to mai thuciando na ukethe matuma tuone ko kethe ndi branch imwe no taesa kwa class cha nation na undungi unethiwe mwaka ucio bitie tunethiwe na ngwatane na ndo meta wa Nuts and Oil Crops Directorate maafa ila Agriculture and Food Authority ando asu no kiena amatwa kwa mwemi ndo nakuya twenda kwa hiyo amatwa kwa mwemi weta wa Richard Kuisi waba ya mwani Makueni upandite nathi wime nathi kalipo ya nala maendie mona nathi masanga muno inondo mona kabaluko ka kuna visa ka kuna visa kwethi amasengo na mwaka wa 2023 ni mandate ye seedlings ya nathi 30 na ya mutumeo su nonge wake twi weta watandika singi wana kusomba kuna kwa bandite nathi isi ana zata sia Mombasa mwaka wa dile mana atwete ye mbeu cia nathi ngili umwe na mbeu cia korosho ashonati ngili 5 tuaye aimi ketumi eka kusobya mawonani maimi
netwenda ukethia tayu kukie kwetha na climate change tukaisia kambemba na mbozo be kindu kingi kikakwitu you know nende athia ni mukesa uyo nena mutumia suya makuweni by the waweta mukanena no suwa nyeki mukaigona ibetisu mukona watu puku na moyono suwa mumando masai wa nguku isu nikanoke the mama tethesia kunya ichobo kana ne mano siyo cia mutembonge waweta cashew nuts tisio korosho tuwenda supermarket together kanini kianu getonde zene manele ketu za mtu tapikaje ona ona wote twingi wawe tunalilikana ibinda twe masiku okuni nena yange one of my brothers in law aniona ambia zile ziede ya kuku itowe ekando masi ane kumu kwima uzio maingi tutamana na mugule ndiambia ngobeke kundike bantu beta wa ngumo thena bweri asiake nambu abebe be na imeba una bungu mwesu no banda na mwesu korosho isu kana cashew nuts isu nayo na mugule nisikwe kanesa ambia yimwe nyola manane na imwe kwanza na mwiyo na nota sisi na weight yukwe maembe unalilikana nemu nini pe bandu isiokone bandu twangitha cindo na be kikoloso cha mete bandu unona twitwe tukoko bibi cio musi ithiuge ati nisi thai process rondongi unona twitwe isu tukoko bibi cio musi mwakini tukatwa tukaya so na ciokete na bibinda ine okay kuyu korosho no siga nezo kamba na itu tusize ta cia cost yitu nena pe mutumeta ambisho mulandi aku yangomene kitui ilatu ila unena aina ngiliumwe ikoloso na ba yata ba kwa NYS aina seedlings kalipu ngili 20 si ikoloso kwa ukindu kila chukite nimela yukite ni yakindu takoloso na watata nathi sia kwitikila buku wako na sio ibanda ndo uloinga wa yambua yimutumia wa mwane ngamukonia simo yinga mwe nenda na 60 na tesa onesa kwani wezente isa uzeni yesu kale na munyo madam wake atinda usobya nduti na mama nathi na pesa ndingi mbingi utona usobya lakini wao kukala onduti usobya ni wa 50 ni wa yana na ida maisha imande mundu ucio nakalea kwa cia kom kana kutungithia yuka kana kukwata mulao ndaleoja sawa we no kitu yutwetekele twetekele kosa sindu upya wizi yetu ina atunga akili pando pamo asante no nongele pamo mwako ucio nabitie yambe nutunethiwe na agrovets na no nenda utungia makamithi agroveti mubea nitungie ngita wa riziki me masaku matungia mubea nondu wako kasho nengi ile naona nisio tuika ta wa barsam agroveti ba sokoni asuna mo pando ba utalewe indo nguku ngombe asuma ukite na isi ndo ile itumia wako so bioleu ukawa ni sunflower seed cake ukawa kina ukawa omena ukaigwibulanelia musi isugu ya mena kisomo kisio makwatene na ndwa kimeta wakapi mama sawa basi ndawa cia medudu itesi ya chemical atumia hapa etera yuko ya wapi kasho ndwe maona kindu kien kukuyu tuizisia sio ya mwaka mpitu ya 2025 no twasi ena nange kuliko ila sina gwiti na success stories mbingange ena nange na success stories mbingi na kwanza kiicha county government Makueni I mean agriculture committee round assembly kuatia aimi lobi na kiicha department of agriculture waziri wa masaku kuatia aimi mangu kuna mbuku ilobi kiuki na success nene muno nondo yo aimi asumi akasita muno ina we kunio ndo monye na bana ya mwisimu kwanza tozuwa na mendo bad ndo wana nyeteza wangili thandaro akakuya nene mini stock ngilizia na thandaro nonyemwe
iteja uja ya wanake yethi atembele uwitereza we kucho thana mausio maina ko lawelea wa ni maana maisho isikola tutwitha twende to kwitaniria mundu nuka akeana kapitu kondo kwangelekani ukewenza no yaba saa 5 na lunch yisavi wa saa 7 tiri andu maya no ethi andu kuunga yuketha we aneiwe ethi andu ikindu manda mundu zinu woto nasia show ndi bata lakini mundu wonde ukumanda umelu wondo kana kindu kingi cha kwika daima kukasho pe musemo wake kamba wasia ondo tiomwe na huo sungi kumanda wa show asante saile nataka miongo 3 na dhandatu saile nataka miongo 3 na dhandatu ni saa ya kana kilungu na masanja na adhini tuna ke Lawrence Matolo ni chairman wa ASK Southeastern branch alama kumba ni Asende Machakos National Show tuende na unena nisema ondwasu ni kwa tendo na kuna uende na kutedha na kusomo maundo kibaboka ni yuloa balainde yu tubikite otuenda kulile kania yuloa Ken Chick na Ken Chick ligana ende mwabo osema tusuitwa kiwango kila cha ilete na ni mume udhini kia mapata makuondela meukonia uwithia wangu kuna ubo musioneka na yu meba kubena kuliko ende ni mabingu ye ubonge baya musioni wa masaku ni balelo ni wa prison kuongeza ni sana sibitalo munene wa Masako level 5 Ken Chick bunebo umedhe ya ende na nimekuete yetu sui mudhemba wa Ken Bro na ti Ken Bro sio kanugeza meona nguku ilaingi broilers mena layers lakini Ken Bro no tumete mudhemba wa kienyeji kuune nguku lina laisi muno kuithia na mum Ken Chick maka utedha isa kuigidia ende kana uithia wa kuangu kune wedha wa wila laisi ni kwetha nema kuwete mpaka liwa ingo maka kuwete ndawana wako kuwete ataalamu ala ona mekwithe wa maitembea misi kwa aimi kumatetheze sindu sio ndiko nete uwidhi wangu kukana wimi wangu no kuikwata Ken Chick masa kubala mabingu yena likana nebesa kwitha na matuku tukuwetea ma official lounge ya Ken Chick masa kuna suosu aimi alama kavi kabona kutha watu swimbe wathia na limwetwa Ken Bro maketha ende maikwate ya kilo 5 sia kienyeji starter olani le watu sui na mililita ya nalimwesi advice elani ndawe kunenga tusitwa kuvinya kana antiviral suppressor na pamwe na mililita inge ya nalimwesi agri vitamin na kukwata utaona masomo kukonia ende uwithia wangu kunikenda withia maundo nimedho wa mesa wasawa ona bambi tambone ya dhini tuna gift ampa kuma kwa Ken Chick tuna gift ampa kuma kwa ni ndo tabia mtu kisi wa FM kana show ya mwako waje kuo ikethwa matuku 3 kubika matuku 7 matuku 3 kubika matuku 7 mwezi wa 3 2026 3rd to 7th June 2026 na moloto wayo kana theme ni promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth kana lida vendo kanono ya no mwako suna apiti tosa molotomwe tukasemba na byoku na pindondo zile yange wa climate change tutena kwa tondonge kwa hiyo kitu miturani ya miaka 3 uju na tuimisa muno kana sisi muno tuzuria aimi muno mose nzila sia kuima sienda neti no bendu kwanze bela weko kuyandu methitwa maibunde sia ne manzao na tuyasia aimi amakwatiania na ndo tazu pene meno kie kwitwa deep tillage promote wana meta wa FEPS ni asini NGO pe ingi yukite kwitwa double dug bed ukoso kenza jima ya futi umwe futi 5 kwa 5 no yunya mothango likuwa futi umwe na bunze ne wesimba pa yokela mabalipyo imane yuju ando kakinyanga mabalia na uko makwike na powa kami kana twile no itungi ola muthanga we umeti yula kukwisa kuwa kindu kiloka abandabu kwa uonesa yani kwa uombua ya twazita siumu ile nduleo ketha nduleo na nyine na atatie pe mutumia mutu wako itawa Daniel Daniel mbithi anoki bunde sia kindu chu na mini ubanda
na twenza maimasu na twabanda mbemba wenzo maimana moko naona ngo maana imaya futi 5 kwa 5 no yumya muthanga ulikuwa futi umwe na pu wetona na ila yembe ya spring ukeni abalitu tundu kutawa kusimba na kusimba kundu kakite pwika nabo kana mabuti no pu mubyeneza yu ila kuna uye mbemba ila tunabandie bu inamba tisiamba sioka iki amenduka na ndi wethi kwa uyo mwe kana kele lakini latu ngitwa mio na tutamiketu ite futi kindu nona kindu chaja witaka kindu kitonda kila musi wethi yakela wa bandi tumbwe tawete kana immediate ndio kwatia mapya ndu bakwitu ne po mama no na nini ona twibika bandu wethi etwa twamana ekunia yemwe tanawe zilika ibala wakuma mbemba 167 ukabanda itina cia mbemba 167 obale ni kubala ekunia kwa hiyo ukakwa kuwaje nyine enda makunia 10 with you so bese kindu kino ibanda mbemba ngiliuma na yuma ngabo webanda wenda makunia 10 webanda mbemba ngiliuma na maana thanda rwaze na 70 so bya hizo ugwata makunia makwe 10 mambemba ona ndi maji endete bindu kita kithemba chu na ndiza kuyana na kila kindu tanecheta wetema anda mukenga kitheka na mwenga kitheka muika muibanda na muisoketha ukitoneka otuende na yumbanisa show nitunethiie twaileambia tene na muno kukomana na NS yanda na la mena mapsindo cia kuonani exhibitors na yangu ya kenchiki ba nitio yo mona na nituonete andu no wetela tuonete tunaendie tuona county commissioner usunu ndo atu kwete nesa nundu ni kukozete themo ni witu muthenambe tunaendie tuona waziri wa agriculture Mheshimiwa John Kilonzo na ndo market team yake yonde ya ma chief officer na ma director tayari tuendete kwetu sako ni tuendete Kingdom Bank tuendete Office of Registrar of Political Parties na kundu kwingi kwa sia kana sho yeko kune kwatia kuma wewe mbona sitari mambie twambio banga na nitwitete cha thiki nene cha ene yanda na ndo mama sako moke show ground matuko 10 mwayo akele tukomania bu show ground tesisie show ya last year ndo nailie amwako suna betie na mwako to yasia twendona no ndo la kuishow masako tithi tu thatu thoke wetu ithioka mundu ina mukawa no muthoke mundu atukutuku no muthoke mwako tithoketie ene yanda mpaka tukathocha andu mama tatu tukamea ukai na andu maboda ala ni musembi kamea uka ukaeta andu showata wenda wikwata nata nikana wiwe kwisho no thukumia okay twina mubango ucio na ningi twikwatia tubanga kindu kiseo na you ni waweta successes stories cia last year nikitha otondo twetu na asia peala mena interest ya kwenda kulishio wasome aka apply kila wasoma aliule maisha make show ya mwako mwitumia nsiali ba kuikithia kana alama the show ground wuki ni masoma kendo meuthi ku apply kwa misine withi ni chama tethi nitwasete mutindo mweu wa everyone mundu wina kindu kuonania tukaisha kana nitumukwatania na mundu wa finance ya mundu wina either sako kana benki na muno itulikilenge waya kindu kikwita solarization kwikia solar kuumisi tuna makambuni maingi muna maswala la twitite na sako ela tuonete tuna makulili ona benki no mwizo na mundu wa solar vute okay mundu ende wa solar ewa osambesa ba adano no qualify kuosa na wetu wajeba sako kana benki na hiyo yambe ya kuokota mwaki yuko tupangite mupango wa muthembosu iwithie twina tio kuka kuona kuoka na uone kindu na cha kuendesia uyo waje nukacho na uma buna mipango ya ondu utho you watu ya sheke ya matuko atatu kubika matuko muonza June
katika tene matuku ange mabata alam mwendi wa show with the loko ndo dio soma with the lawe na sindu sia kuonania one nyuta alani ma show ni matuku mebala important meba katika tene before to isobi kama matuku asu atatu. Asante sana. Ituku ni important mwanzana wa maana nusuna weta wa mwiyo matuku 17 ando moke tutethia sio panga show mwanzana longi ni matuku 3 na jemwe wa katano mwanzana usu tuka kwata na kanisa tukeka kindu tukita harvest festival kana utheithi wa ciumia kana wangetha ando makaete ngua makaete maliu misele mbando cia mutu makaete iwa mayo na mbesa na juni tunaamini weta ne kanisa heba lakini tina amba makulia kwa ndi weta tutambite matambite kwitikila na matuku mo bane matuku etu bane matuku 3 na jemo mo iwa katano mo iwa katano bane chuma cha mwiso before show yambe na nengyo na nywa thia ni mnathoche ondo moka na mayo na iwa yituka atwewe na ne kanisa makatunenge school we na bata itaisia disabled kana children's home makasya twineno tuyasya tuyetha na jito yusi ndila chuma we muthenosu sio nzetwane asya maskulu yasu yuta mwaka ona betie tunane isi ba Catalonia Rescue Center na children's home yetu amalia iba amu akemana wethi anema na tunaye Catholic Cathedral Masako mwaka wote ile kanisa yengi kwa umu za nyosu maana muno matuku 31 Mei na matuku ele mwi wa thanda tucio yambia taune muthenya nyosu withia wa pre-show day ni tuthatu yebethia kulika lakini muthenya muno withia wa wiwa ando kujajwa kana kusindanithio ibanda mundula wina kibanda kisio no na ndio promabu ino ni wetu mithenya ya show ndo ithaili matuku atatu yote bingwe ya show ando malike na muthenya ucio twita business day nondo niwo tondu kuthitha ni ingi ando amekuona nya sindu matembeleana makeka network makosa namba cia simu makamanya mutesa acho makambuni makamanyana muthenya wa keli matukwana ucio ni wita wa farmers and education day niwo twikwatisi ikundi cia emisiuke na una andu menda usoma muthenya wa katatu ni matuku 5 ucio ni official opening day na ingi wita wa governors day mundu niwo muthenya wa governor ula ni patron witu excellency wa Vinyandeti ni wa governor ni wa patron wa Southeastern branch kuwa na muthenya wake oketa mweni na atumane kana wathocho andwangi okaitha meni muthenya ucio wa bingwa show na twasi kubingwa show Duto no bingwa show akatana jethela wa chuma twithwa atwe bingwa ya technology la siona niwe siambio thukuma ta launch kwa muthenya na ndi muthenya wa kwa thandatu matuko thandatu isu ni family day na muthenya wa chuma vile ni family day mithenya ya show le thili na ndu na umino kilele masa maitu ni na maende na uthela pe lot education muhimi pe lot education azumo targeted kunena namo methe me katika alama kuna ni usinu kibathukanio pena opportunities sima kana pena mabuso meba ivindani la show iketha liende katwa matuku 3 na matuku 1 mbe ibzola imu penene mundu ndo na ukashow wa biashara na hivi andu mena kindu menda ulicha sokoni na ibakwati ya biashara ta distributor kana ta mothoosya aya mundu nutonya uka show mwanafunzi nami ni form 4 ni kwithana ma universities akakwata course ya usoma mundu nutonya uka trained na akakuna asome undu muna uya muna akapika na eneo microphone basi asome utangazi na eleza kila kibandani cha adhiani mwezu kwezu mwana si wote itia taba kwa atia uya nonge ne pe mwetu wela uko uya some agriculture na wonzi wene shirika and kwa uya yo uko
sirika ya umete India ngabika ayenda mundu na ninge ndikwa ziwa ndumoke to manda kuya lakini kita utabanya zila zila lo to koma nona kindu yeria nikini kisio na ni cha utethi kube basi ndo bingi okoko ukasoma tondu barasama na bundi asia barasama angorovet mana bundi asia kusobya kwale wanguku mundu ni waetie thina pesa mbingi withi ane wakwata okindu na yukwangela kani chairman otoiminu kilelia waweta maundu maingi muno masio na witu kupepa leo season twetelete ya mbua ele kupika mbewa show ye kwa mwemi maybe wewe usindimu waweta ta technology suye kwa ya kubanda yibe undu utono otetheka oyu no atetheke ene technology siswimwe tina namba sio na peshirika yiki to Biovision Africa Trust ila yeto de bundisia aimi kuleo tumia ndawa kutumia methods cia nema ila itewatarisha maisha ma mwemi na ma mundu lo kwisa sindu hii na tajui yo tu inaomba na mama thokewe ni ayani kumanza moko hizo ndo tusobasia show ya thela undu tutwa sindu hii kesa obikia mwemi na yipe andu main ground matembete mabundeti aimi etha we mwemi kana mwikikundi cha aimi na nimo kwenda obundewe pata weju no kuka showground mwasi tuenda kila kindu tunewi kana pe undu no mille batu tunewi wawe twabasho tukwatanya na andu asu twithia wana data bank twithia wana number si andu asu yonde mundu umilile na nzi asu ya wema ni mundu umilile na kindu ta kitchen garden ndo asu mo promote mo kitchen garden na no pe okindu tuisa ukulje twasi ta policy ya agroecology with etho kitchen garden kienda kiwicha lita ta maneli kwa chuma county government ni yosa usuta wea na ya bingi yando ngome kilanduani ekabole all ngi wichanga yubitita na kucha pata wake kitu nikeke zilaba ulukite monyo kingwita fertilizer wa mundu unene njamelebu chicho kitu tukabingi wa ngome na tusilanga ni kuhakikisha kana no kupinduke mundu kitchen garden tayari ni ambazo nimekutabia etha family ni andu atano mwenda isukuma cia nona ando mwenda isukuma throughout mwenda inana cia nada to spinach managu na etha tiu we banda manana itina cia nona na sukuma ngia bande to makopisi ngia bande managu uthe mutu na leu clean utendawa wapu musi ila jitu isa ubike yapu tuko kilola wakwa twa wetha na surplus tumamandie soko kwisilanza amesu ingi ngweta tumamandie soko withi ni pesa kiki yoski kina kitesa wale wote ndawa na witho ambesa mbingangi na tiende yunga indanenge arabu ndia kithangathi no hivi no maende tena ndio mudanga ndio yukia mbuzi tuika tuitambia jieni twailotambia asante sana chairman na maybe tuiminu kilelia yukwa mwini yetu idhukisie o mundu ukwenda kwitheo part ya show ya mwako ya Masaku National Show pe undulo ekayukuka maobisine pe undungi utono mubikia mutu anatubikia kwisila namba na isi ya simu sia obisi imwe ya Safaricom ni 0799 0799 92 6783 0799 kenda ile thantatu monza na itatu isu ni ya Safaricom Airtel ni 0737 589382 0737 itano ngana kenda itatu na ile isu ni namba cia obisi na mundu ni wailo kuna saa cionthe cia uya kuma saa ile mpaka saa 11 lakini tutengesho sida ile ta police line kuna anytime asante sana chama ndeto yako ya mudia ndeto yako ya mudia ni tungia Adhian FM
nundu na isiani tutambanetie pinde muno ndu ambile ona mimi zaidi hata na kuonete wewe kijana ala ninyo ndio hiyo kwa vile yeye ndio ndio aona yanite kweli kwa nini ungia association ni tuna athiani ya muno chakeli nditungia exhibitors maitu mobea nitungie county government ya Masako mobea ndo utie kaimi nitungie county government ya Makueni mobea ndo utie kaimi nitungie county government ya Kitui mobea ndo netwike taimi twikala tuyona waziri wo mheshimiwa Kimwele ndo kwete nene bya ine nange waya andu kulea kuna ndawa basi kuanzuki kitu ina region ile na tongo itasu tuile ya kumela niwo na indi chamuthia ndithocha ando show ya mwako matuko atatu kupika matuko monza mwezi wa 3 2026 tusome imwe asante sana nitwashukuru muno chairman kwitha wanaituke kondi chomunthi na isabale ne yambia itu thithela ambe tukikude tukwithe ya tuinena mpaka matuko asio atatu June otusioka ingi tuende na kumana inde yolo wa mawimba ni semenyu mama wona ni mwako ndo kethanya Masako kethanya na muti wa noseo inotirwa na muthenya wakwa ila itwashukuru muno asante sana thank you asante muthikise kukwatia na itutu na chairman Lawrence Matolo Southeastern branch ya ASK ende alama kumbanisi maona ni asima umi mama Chakos National Shone wewa mausio alamebo uketha na makule namba nisuane waende no okune nikendo kethe ya ni wathe wa likana isa bado yukita kwa kunondosio wa Kenchik na Kenchik na kwa ni mwadho sema tusuitwa kiwango kelacha ilete na nemeuthi kia babata o ndende bakonetie withia wangu ku with nele with nenda wa with mpaka ne ataalamu sindu cia kwithi cia inguku sindu cia inguku kunyeya kiwo maundu asu on the